Mami wa Jeff nyakorirwa akihurirwo thimu live on air during DJ Fatso's interview. Kula sheshani ya Radio Jambo where DJ Fatso had his first ever interview ever since gikuo gia Jeff Mwathi. Na mami wa Jeff nyakorirwo akirekereria shugo dito muno na ukoro akiariria DJ Fatso directly live on air. Udo uria ugetigetie andu megegeire muno ni shugo iria mami wa Jeff akorirwo akirekereria. Na ino neyo yuma mialio ya mami wa Jeff akiariria DJ Fatso live on air during DJ Fatso's interview. Aujue mko na kila kitu. Wewe ushashuhudia vile inaonekana kabisa kutoka mwanzo mpaka mwisho. Ndio mama. Mimi nataka kuambia hii gavana kama wananisikia. Wote tukitumia vibaya mtu asifanye makosa ahukumiwe. Hiyo ni vibaya kan alikuwa ndio anataka kutoka kwa nyumba akaenda na yeye mbali mimi nampigia simu namwambia aende nyumbani. Hiyo ni vibaya akasema akampeleka nyumbani akamjua. So alikuwa anampangia. Na hadi mtu kutakajia nikosa kutoka nani wewe. Kuna ndio kama mwadi na aliye mtoto wangu. Niko na kwa wewe angekutapeta na atende kwa mwadiwa na atende kwa mtoto wa mwenyewe. Okay. Nimekusikia. Alafu muda ilikuwa yake. Kwa nini hata baba mtu kile muda ungekuwa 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 nchi kitu kwa kupenzi. Okay. Unampatia ujumbe gani sasa hivi? Unamwambia nini mama? Nikupatie nafasi ya kuweza ku Unamsikia, anasema kwanza, baadaye kanio kisisho house, unaweza kuhuvi.